Lyon des News Terry 20. Je vous invite de vous abonner massivement sur la chaîne KB TV pour plus d'actualités, des musiques, des reportages, la politique, tout ce que vous avez. Une bonne source de la province, une bonne source de Kisangani dans KB TV. Fais ça bien. S'abonner, activer la cloche et la notification pour ne pas rater des actualités. Ciao. Mimi nakwambia patro angali nalala apendake ba mchokoze sai. Kama iko analala, mumwachi yeye peke atatoka hapa sana, lamuka atatoka atatuambia sema yeye huyo. Nifanyaye sasa baba yangu. Papa ikala basi kama utamchunga tu. Banake nikakuingiza kule ndani, one banaandika semesha. Unaona semesha. Naona. Eh? Naona. Banaandika semesha. Na jodi ni mambo pende kuandika kwa shejanti. Ni mashema shacho. Sikio kuzika nako mashia zote jo zitakuwa. Po hili nakwambia tu haiko wewe. Maki mwaka toka hapa njoni. Mwenye atatoka tu hapa juu ya kalamuka tu anatoka hapa. Po mwenye tu atatoka hapa iko ya. Sawa? Ndio baba. Ukamwona tu anatoka umwambie yote yako. Unasikia? Maki mwaka toka hapa njoni. Mwenye atatoka basi atakuwa yake mbili tuko tu sie na yeye. Unisaidie ndugu yangu. Baba basi sisi tuko tu banduko. Tele yo, tele moi. Non, je ne sais pas. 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 Mais ça y est, il y a des choses qui sont là. Mais je suis pour ma sœur. Je suis pour la sœur. Je suis pour la sœur. Je Bonjour chef, nilikuwa hapa juu ya kutafuta kazi, mie natumikaka kazi mzuri. Jo hivi niko hapa, hakuna namuna ya mie kufaa. Njale na nipite sana chef. Anatoka? Tota. Si mie nalikuwa naandika kuchema. Sasa unatola patro wangu ndio namuita umbo. Mie napasa kutumika juu ya umbo. Ah, uli njambia mwata toka pale, njo patro. Chibina ama ya natoka. Siko uko nipatia basi zani baka nitosa kwa kazi walisalimia umba inapasa kukufurahisha basi wale niambia munekalaka mwe mbili mwaka toka tu mule njoo yeye bila ona umbo inatoka watu wanga kasikia sema ulisalimia umba wake yeye ndio jina yake sio napata sio niambia siko kwa tu basi alikwambia sema mtu wewe unaenda kuombatia umba mambo nikataka mkuchoonesha hai unasema uko bawili mwaka toka tu pale njoo yeye nilisanya ni umba ya kizungu inasikia yaka njoo patro wako sorti Sorti! Wacha kujoneshe vya file. Nende salibia umbo. Oni libale kwa za peleni ya vyo. Hata pale ya kochesa mupila iku wake vya.